Ruto ni mtu mzuri sana, ni venye wenye walikuwa nao ndio pia walikuwa wanampea advice smart. That's why unaweza ona wameungana na Raila, na hiyo kuungana kwao imetusaidia kama wananchi. So hapa sasa Kenya naweza sema Ruto aendelee na hiyo roho yake, kisha Kenya itaendelea mbele. Kwa sasa hapa Nakuru tunaona kuna venye ametusaidia sana, kila kitu inaendelea poa. So akiendelea kufanya kazi na Raila, Kenya itabadilika. Kwa majina naitwa George Otieno Koth kutoka Nakuru County, Manyata, bunge la wananchi Manyata. So mimi Kenya naweza sema kuhusu government ya Ruto. Ruto ni mtu mzuri sana, ni venye wenye walikuwa nao ndio pia walikuwa wanampea advice smart. That's why unaweza ona wameungana na Raila, na hiyo kuungana kwao imetusaidia kama wananchi. So hapa sasa Kenya naweza sema Ruto aendelee na hiyo roho yake, kisha Kenya itaendelea mbele. Kwa sasa hapa Nakuru tunaona kuna venye ametusaidia sana, kila kitu inaendelea poa. So akiendelea kufanya kazi na Raila, Kenya itabadilika. Na hiyo tu ndio nashukuru, ikiendelea hivyo kila kitu itakuwa sawa. Asanteni.